pulki nakuaje bro mambo fresh wari umejizeesha kweli makotikoti kutoka kuhubiri nini natoka makazi bro bro mbona unajizeesha wewe kaka pasta nganga bro ah natoka makazi umewaka kweli watokaje kwa sababu mtoka na watoto wazuri fuli bro ngela kitu nzuri ili mzee sio nijitaita manji french ili mzee nitakamwaga instagram ili jifoto ile ma likes wewe lakini una balaa au kuye miaka enda lakini utaki acha kuzeesha bro wewe miaka enda wapi sasa kama miaka enda Watu wazuri, watu wazuri wanapagaa kifaa kaligrafa nikipigilia hichi katika ngoma yake mzee Superman. Watu wamepagaa mzee. Awe wajizingua ni mshamba mtoto mdogo atakaishi za uzee uzee. Mziki vipi jomba? Zesha wewe hata ni mshamba. Wewe hata wewe uweze endelea zako wewe. Shamba tu wewe. Kwenda huko.